Ni mwanamke gani huyo ambaye anasomeshwa na Tasha? Ni nani huyo? Maana wanawake wote wa Tasha nawafahamu na marafiki zake wote nawajua. Sasa ni nani huyo ambaye anasomeshwa na Tasha ambaye mimi simfahamu? Huyo mwanamke anaitwa nani? Lazima nifahamu jina lake. Anaitwa Amanda. Amanda? Amanda. Ni mwanamke gani ambaye unamzungumzia? Mimi mbona sina mwanamke yote ambaye namsomesha? Yaani iko ambacho umekisema sio na mwanamke huko tu. Mimi sina mwanamke yoyote yule Zawadi. Tasha, bahari ni kubwa sana. Lakini siku zote haikagi na uchafu. Hata uingie uchafu wa kiasi gani baharini, lazima tu utatolewa nchi kavu. Namaanisha kwamba hakunaga siri inayojificha milele. Mwenyewe ulizani huyo mwanamke wako wa chuo unayemficha hatutamjua? By the way, ana graduate siku sio nyingi. Utafunga naye ndoa. Hongera sana Tasha. Yaani kumbe naweza kuwachanganya wote wawili. Huku Lisa, huku Tasha. Mambo vipi Dibwe? Poa tu, vipi niambie. Nahitaji kuonana na wewe leo. Wewe kila ukitaka kuonana na mimi ni kwa faida tu. Chochote kile unachokitaka utakipata. Ila na mimi nahitaji kupata hicho unachokitaka mimi. Nilijua tu. Hakuna kitu kingine unachokihitaji zaidi ya mwili wangu. Nitakupa kama unavyotaka. Lakini na mimi unipe ninachokihitaji. Hakuna shida, nitakupatia lakini sio pesa. Najua Dibwe, wewe hauna pesa kunigea mimi. Leo nakuja kulala kwako. Karibu binti mrembo, wala usijali. Umefanya haraka sana madam. Na nishakwambia kwa hatakiwi kurudishwa kumbukumbu zake kwa haraka. Kwa hilo kosa ndo mlolitumia nyinyi. Madam, niongeni nili unielewe. Kwa nilikwambia kila kitu. Msitumie nguvu kubwa kuzulisha kumbukumbu zake. Zitarudi mwenyewe taratibu. Sasa angalia nini mchofanya. Dokta, sio mimi. Alikuja rafiki yake muda mfupi uliopita, walikuwa wanazungumza. Nadhani yeye ndo atakuwa amemkumbusha. Hilo ndo kosa. Na nilikwambia kabisa. Naomba uwe naye makini. Naomba usimamizi mkubwa. Haya sasa. Kwa nini umruhusu mtu akae naye na kumkumbusha kumbukumbu zake za nyuma? Na wakati unajua kabisa hairuhusiwi kwake. Vipi, naweza nikaenda kumuona? Sawa. Karibu. Ala, kama kuna vitu sivielewelewi kabisa. Yaani mambo yanaendelea sielewi. Hivi ni mimi tu ndo nimesahau au na dadangu naye amesahau? Huyu namkumbuka huyu. Namkumbuka huyu. Kama unanikumbuka. Tuliwahi kuonana wapi? Kaka hospitali. Kaka hospitali huyu. Namkumbuka vizuri sana kaka hospitali huyu.
mbona umekuja umependeza hivyo? Dada. Huyu amekuja kukuchumbia huyu. Amekuja kukuchumbia. Ona amekuja amependeza hivyo. Ukaja kukuchumbia, uko naye makini dada, uko naye makini. Mr. Kai. Nimekuja hapa nahitaji kuzungumza kama wanaume. Sasa bwana masuala mengi kweli. Sasa tutazungumza vipi kama wanaume? Na huyu mama mbele yetu si dadangu na ni mwanamke. Sasa nasema hiyo wazungumza kama wanaume wakati kuna mwanamke yupo hapa. Kai, sio hivyo. Huyu ni dokta, amekuja msikilize. Sawa kakangu? Dokta, karibu. Kweli Kai ndio amepoteza kumbukumbu. Mungu mkubwa. Na nitatumia wakati huu vizuri sana kuenjoy na mpenzi wangu Tasha. Na huu ndio wakati wa mimi kudai talaka yangu. Kwanza naishi na mtu eti unaniita dada. Dodo. Yaani lindemwa. Hata jamii inayonizunguka lazima itakubaliana na mimi kwenye kudai talaka. Taishi vipi na mtu ajitambue mimi ni mwanamke? Yaani kama naiona furaha yangu, naiona siku yangu ya harusi mimi na Tasha. Yaani natamani Kai ya umwe siku zote, hata asipone. Maisha haya Mungu anakupa unachotamani. Thank you God. Kaka hospitali. Kwa huru sasa, dada shaondoka. Ondoka kila kitu. Hebu nisikilize. Hebu acha upumbavu. Mimi najua kila kitu kama ni mzima. Sasa kwa nini unaniektia hapa? Inaonekana bado hajakustukia mpaka sasa hivi. Wala usiwe na wasiwasi. Hawezi kugundua kwa mimi namuigizia. Maana kwa drama nazompigia hawezi kugundua hata siku moja. Sasa sikiliza bwana Chisa. Nimeshagundua udhaifu wa Tasha uko wapi. Ni hapa ninavyokuambia. Nimegundua kwa Tasha kuna mwanamke anamsomesha chuo. Leo mwanamke anampenda kweli Tasha. Na nashinda kuelewa, ni Tasha mtongo wa karibu sana. Ila uwezi kuamini hata hisi mimi hajanishirikisha. Maana mwanamke simfahamu. Sasa nisikilize. Kuna mission hapa nataka tuiendeleze. Kuna kijana nitakutanisha naye. Nataka kijana umpe maagizo. Amfuatilie mwanamke ni nani, jina lake, na ikiwezekana tupate hata ushahidi wa picha. Mimi naamini utakuwa kitu sahihi sana kumshinda ule Tasha. Sawa. Hiyo nesi itakuwa jambo zuri sana. Na nitafanya haraka sana kukutana naye. Ili nimpe kila aina mchongo. Nakuamini ndugu yangu, hujai kuniangusha. Okay, sikiliza, ila kuna tahadhari. Unajua yule kijana bado ni mdogo sana, hajazoea haya mambo. Kwa nataka unapompa hii mission, umpe na angalizo. Akishapata ushahidi, asijinao hapa. Maana mara ya kwanza alishafanya kosa. Kwa mimi nahofia naweza akaja hapa mke wangu akagundua kwa namuigizia. Maana kisha yule kijana tu atasanuka kwa kuna game inachezeka hapa. Kwa hiyo ile kwa makini na umpigie misumali huyo jamaa leo, sawa? Hilo lina tatizo, limeisha hilo. Na mimi nitaenda sawa kabisa Rodi.
Asante sana, asante. Sasa Mr. Kai. Nimekubali kumwoa dada yako. Mr. Kai, niambie kitu kimoja. Wewe una matatizo ya kupoteza kumbukumbu. He? Nimeongea na Mr. Kai. Lakini nimejaribu kuangalia kisaikolojia, bado hajarecover. Ila nimejaribu kumweka sawa na amerudi katika hali yake. Kwa na kuomba hili tatizo lijitokeza lisije ikajirudia tena. Naomba usije ukaruhusu watu wakaja hapa na kuanza kumkumbusha kumbukumbu zake za nyuma. Itakuwa si sawa. Kingine, nahitaji uwe makini naye sana. Makini naye sana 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 sana. Kutokana na ugonjwa wake jinsi ulivyo, haitajiki kutumia nguvu ya aina yoyote kwenye kurudisha kumbukumbu yake. Na kama ukifanya hivyo, madam, tutakuja kumpoteza Kai. Sio tu kupoteza kumbukumbu na kupiga kelele. Itafikia kipindi ataokota hata makopo. Iyo kokota makopo, mbona mimi sijali? Hata ikibidi kufa ni sawa tu, ili nienjoy mapenzi yangu mimi na Tasha. Madam. Mbona upo mbali sana? Amna, nimekuelewa daktari ulivyosema. Nimefurahi kusikia hivyo. Ila kuanzia sasa naomba uangalizo mkubwa sana juu ya Kai. Isitokee lingine lolote baya. Sawa? Sawa, nashukuru daktari. Ndoa ni moja ya kiapo, kile cha kufa na kuzikana. Ndani ina siri nzito, ila nje yake ina furaha. Ndoa inaweza kuwa ufunguo au inaweza kuwa kifungio. Kuna ndoa kila siku ni vilio, kuna ndoa ni furaha kila leo. Namba yako nimepewa na Kai. Kwa sasa hivi kuna changamoto kubwa sana upitia. Kwa nahitaji msaada wako. Na kama utaweza kufanikisha msaada huu, kuna pesa nyingi sana za kupatia. Ni msaada gani huu ambao mnahitaji kutoka kwangu? Tunahitaji utuchunguzie Mr. Tasha. Kwa tunahitaji umpeleleze. Tunasikia kuwa na mwanamke anamsomesha chuo. Kwa tunahitaji umfuatilie. Tumjue mwanamke ni nani, pia tulijue na jina lake. Pia tunahitaji tuipate picha yake. Na kama utafanikisha hilo, naomba usimfikishie Kai. Unipigie simu mimi na kunielezea. Sawa? Sawa. Hilo limeisha kiongozi. Labda tu nikutoe wasiwasi. Kazi yako nitaifanya ipasavyo. Na cha kukupa labda ufahamu, iwe faida kwako. Mimi hapa mjini wananiita ni Master Mission, Konki Master. Yaani mipango yote, ukiwa na changamoto yote ya kupeleleza mtu wewe nipatie mimi. Limeisha hilo mwanangu. Basi nashukuru sana. Asante sana. Ila kikubwa angalizo. Naomba usije kumfikishia Kai taarifa yoyote ile ambayo inahusiana na yeye na Mr. Tasha. Nipigie simu, nieleze, mimi ndo nitamfikishia Kai. Sawa? Sawa. Diba mpenzi wangu. Si unajua ni kiasi gani ninavyokupenda. Yaani utakunidanganya hadi mimi. Nakujua vizuri sana Zawadi. Yaani kuniongopea hadi mimi. Hebu toka kwanza. Toka. Nimetia ujambazi wako hadi mimi hapa. Wewe tena basi hapo ushaanza. Hebu nitokee zako kwanza hapa. Wewe unanibadilishaje sauti hadi mimi? Wewe unataka kunibia hadi mimi? Yaani unataka kunidangia mimi, si ndio? Hebu acha ujambazi wako huo.
Yaani hata upendeki. Mwanaume unagubu wewe. Ka! Aya sasa. Maana kwa inavyoonekana unajua vitu vingi sana kuhusu Tasha. Naomba uniambie ukweli Dibu. Mimi nakujua vizuri wewe Zawadi. Wewe ni mtu wa faida yako binafsi. Kwa hiyo nikikwambia hii faida ndio utayopata, tutagawana nusu kwa nusu. No, mimi hakuna faida yoyote ninayoipata hapo. Zaidi na zaidi tu ni kulipambania penzi langu kwa Tasha. Halafu, light kama Tasha angekuja kwangu kwa lengo la kuninunua, mimi hata nisingeghadhabika hivi. Maana ningejua tu ni biashara tumefanya, baadaye kila mtu anaendelea na mambo yake. Lakini yeye kaja kwangu kwa lengo la kuanzisha mahusiano na mimi. Lakini kumbe yeye lengo lake ni kuniumiza na kuniachia majonzi. Kitu ninachokitaka hapa ni kumjua huyo mwanamke wake ni nani, ili nimtoe kwa Tasha. Na nikishindwa kumtoa kwa Tasha, nataka nimuumize Tasha zaidi alivyoniumiza mimi. Kama nilivyokuambia Zawadi, Tasha ana mwanamke wake ambaye anampenda sana. Na huyo mwanamke wake ndio anamsomesha kwa kila kitu. Anatumia muda wake mwingi kupitia huyo mwanamke. Na Tasha, huyo mwanamke wake ni udhaifu wake mkubwa sana. Kwa vitu vyote anaweza kufanya, lakini sio kwa huyo mwanamke. Na anampenda sana. Na ana ndoto naye kuja kumuoa kumbele safari. Huyo mwanamke ni udhaifu mkubwa sana kwa Tasha. Ndio maana yeye mwenyewe hapo awali alikuwa hataki mtu aina yote amjue. Na huyo mwanamke kiukweli anapenda sana kudekadeka. Unaweza kunitajia jina la huyo mwanamke? Kumbe hawa watu ni washenzi na wanyama kiasi hiko. Wamepata wapi ujasiri na uthubutu wa kunisaliti mbele ya macho yangu? Na wanafurahia maisha, wanafurahia mahusiano yao. Tasha, Lisa, ni watu ambao nilikuwa nawaamini sana. Ila kuanzia leo hii nitawachukia milele na sitowasamehe kwa ukatili ambao mmenifanyia. Ndio nitoke hapa nimfuate Lisa, nimchome na visu, niteketeze uhai wake. The same kwa Tasha. Wote ni wawe. Wote lazima ni wawe. Calm down. Punguza hasira kae. Hawa watu wacha niwape muda. Nitaendelea kuwaigizia kama nilipoteza kumbukumbu, ili wasinishtukie na waendelee kufanya fuska wao. Ila I trust one day watajatu kwenye mfumo na watakaa kwenye kiganja changu hichi. Hapo sasa nitaweza kutake over na watanijua mimi ni nani. Acha nivumilie. Acha nijikaze. Ila ni mwanamke gani huyo ambaye anasomeshwa na Tasha? Ni nani huyo? Maana wanawake wote wa Tasha nawafahamu na marafiki zake wote nawajua. Sasa ni nani huyo ambaye anasomeshwa na Tasha ambaye mimi simfahamu? Huyo mwanamke anaitwa nani? Lazima nifahamu jina lake. Anaitwa Amanda. Amanda? Amanda. Ndoa ni moja ya kiapo kile cha kufa na kuzikana. Ndani ina siri nzito, ila nje yake ina furaha. Ndoa inaweza kuwa ufunguo au inaweza kuwa kifundio. Kuna ndoa kila siku ni vilio, kuna ndoa ni furaha kila leo. Huwezi tambua, huwezi kuelewa nani ametulia, nani anajutia kwenye ndoa. Kuna watu wanapewa kila kitu ila bado wanachiti. Tena hawachiti mbali, kwa ndugu mpaka marafiki. Tena utakuta mashemeji zako kumbe hao ndo viunganishi. Wanajifanya wakweli ila kumbe warafiki. Kuna watu wanatamani